Karibu ni mpena mtazamaji katika channel yangu mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii ni mwaleteni jinsi ya kupika donasi laini kama keki. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofa kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji baking powder kijiko nusu kidogo, sukari vijiko viwili vya kula, sukari ya kusaga ambao ni icing sugar tutatumia mwisho kabisa kupamba donasi zetu, unga wa ngano vikombe viwili, butter ama blue band vijiko vitano ama visita vya kula, chumvi kidogo sana, iliki ya unga kijiko nusu kidogo, vanilla kijiko nusu kidogo, yai moja na maziwa yasiyo moto sana. Katika bakuli lako utaweka sukari vijiko viwili vya kula, butter ama blue band vijiko vitano mpaka visita vya kula, arki ya vanilla kijiko nusu kidogo, na utachanganya kila kitu vizuri. Fatilia na yai moja na utaendelea kuchanganya mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Mchanganyiko wako unatakikana uwe umechanganyika kama hivi. Na kisha utachukua kichungio, utaweka unga wa ngano vikombe viwili, iliki kijiko nusu kidogo, chumvi kidogo sana, na baking powder kijiko kimoja kidogo, na utachunga katika bakuli na kisha utachanganya kila kitu vizuri. Na mwisho kabisa utaweka maziwa ya vuguvugu, yani maziwa yasiyo moto sana. Utaweka kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka unga wako ushikane na upate donge. Kama unavyoona katika video, nimetumia maziwa kikombe robo, sikuyatumia yote, na utakanda donge lako mpaka liwe laini. Nitakanda donge langu takribani dakika tatu, maana tayari donge langu la unga liko laini, na kisha nitagawa kwa madonge mawili. Ukimaliza kugawa madonge mawili, kisha utasukuma duara moja baada ya lingine, na utasukuma katika duara pana, hakikisha lisiwe jimbamba sana. Na katika kushepu donasi zangu, nitatumia kata kama hizi kushepu donasi zangu, ama unaweza kutumia glasi na kifuniko. Nitatumia kata kama hiyo kushepu donasi zangu, ama unaweza kutumia glasi kukata donasi zako. Na nimeshamaliza kushepu donasi zangu kama unavyoona katika video, na kisha nitakata tundu ndogo ya katikati. Na kisha nitachukua kata ndogo kabisa kufanya tundu ya katikati kama unavyoona katika video. Na donasi zangu ziko tayari kuchomwa kwa mafuta. Kabla ya kuchoma donasi zako, utaziwacha pembeni kwa dakika tano ama saba ili donge lako la unga lizidi kuwa laini. Na baada dakika tano ama saba, sasa ni wakati wa kuchoma donasi zetu. Utaweka mafuta kiasi katika karai,
na utawacha yapate moto kiasi ili donasi zipate kuiva ndani vizuri. Utatumbukiza donasi moja baada ya nyingine na utawacha donasi zako zipikike kwa moto mdogo mdogo mpaka ziive vizuri na kupata rangi nzuri ya golden brown. Donasi zako zikishaiva na kupata rangi nzuri kama hii, basi donasi zako ziko tayari na utazitoa katika mafuta uweke katika bakuli. Na donasi zangu ziko tayari kama unavyoona katika video, utawacha zipoe kabisa kabla kuzipaka sukari ya kusaga. Donasi zako zikishapoa kabisa, kisha utazipamba kwa kutumia sukari ya kusaga kama unavyoona katika video. Na donasi zangu ziko tayari kama unavyoona katika video, utaziweka katika container ili zizidi kuwa laini. Nitachukua donasi moja na nitaikata mara mbili ili upate kuona jinsi ilivyo ndani na jinsi ilivyo laini. Yani donasi hizi ni tamu na ni laini sana ajabu, unaweza tolea kwa kikombe cha maziwa ama chai na enjoy donasi zako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mutataka kuona recipes zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili mupate kuona recipes zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunfollow katika social media zangu, Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.